Habari, karibu Carol's Kitchen, na kabla sijaendelea usisahau kusubscribe na kulike channel hii, na kama wewe ni mgeni basi subscribe na ubofye kengele. Na leo nitawaletea pishi la mchicha wa cabbage. Mahitaji yako utatakiwa uwe na kitunguu, karoti pamoja na hoho, pamoja na cabbage ulioikatakata na kuiosha vizuri, pamoja na mchicha. Unaweza tumia mchicha aina yoyote unayotaka. Na kwa kuanza utaweka mafuta yako na vitunguu na upike tu kidogo. Usipike sana vitunguu pamoja na mboga mboga kwa sababu mboga hii ni ya majani na haitakiwi kuiva sana. Na baada ya hapo utaweka karoti pamoja na hoho na utaendelea kukoroga. Pika kama dakika moja kisha uweke cabbage kwa sababu mchicha unawahi kuiva, kwa hiyo tanguliza cabbage kisha uweze kuweka mchicha. Na baada ya hapo utaweka chumvi kwa ajili ya kuilainisha cabbage yako kwa sababu kwa asili cabbage ina maji, kwa hiyo hakikisha umeweka chumvi na kuacha sekunde kadhaa ndipo uweze kuweka mchicha wako. Pishi hili ni tamu sana na mboga hii ni tamu na ina ladha nzuri. Baada ya hapo utachanganya vizuri na utakoroga vizuri na hakikisha hauivishi mboga hizi kwa muda mrefu. Kama unavyoona kijani ya mchicha itabaki vizuri sana na mboga yako itakuwa inavutia. Mboga hii unaweza kulia chakula chochote vile.